Jirani. Vipi? Ah, yani mbona umekuja ndugu yangu? Hebu fungua mlango kwanza, fungua mlango. Ufunge mlango. Oh, mlango. Taratibu, taratibu. Jirani! Njoo ndani ufunge mlango. Ah, basi. Ninge ndani nifunge mlango. Eh. Nimesikia funga mlango. Ule njoo ndani kuna kiza hivi. Hey, Jirani, niambi. Jirani. Wewe acha tu. Pole. Speringi. Jana Valentine Day. Pole. Najua wanawake wote mmekonda tabu siku ya jana. Jana. Speringi. Eh. Kama kalioni. Tu. Na mgongoni. Tu. Na tuzo zimepotea. Mama yangu. Yani hakuna yani spare nimekuzunguka spare nimekosa huko nyuma. Kayako nzima. Hamna spare kabisa. Sasa tunafanya nini? Je, nifanye taka mosa kidogo kwa kishikaji. Ah, kama sasa kwa kishikaji. Oh no. Angalia kama una mpambe huko. Ah, mpambe hamna. Mpambe atokea pia mchana wote ameenda kufanya mambo mengine. Sasa masaji madogo madogo eh? Ndio vitu vyangu hivyo jirani. Nilienda Bangkok nilikaa miezi mitano. Kwa ajili ya hivi vitu hivi. Oi. Jirani. Ai. Jirani. Jirani. Mimi ni Dr. Manzi, sio Dr. Bwana. Jirani umepona. Oh. Kwa ni spelling tu. Spelling tu. Kwa ni vue nguo. Eh? Uvue nguo mpango kwa nini? Sasa umesema spelling zimepotea na hati kuna nati zijakaza. Sasa nani unavua nguo Jirani? Ah. Kuni fanya taka masaji kidogo. Taka masaji kidogo. Nikosi ya kuelewa. Wewe tamaa zako utakuja kufuna penda ngono kana niliu. Sasa usipenda ngono nipende ugoro. Tukazeki. Na mtu wangu na nana wapirudisha. Sio sawa jirani. Usiwezi. Toka nenda. Usaidiki jirani ujiongezi. Basi naondoka afu mlango wako je huyu kufunguka au afu jirani ngoja basi. Mbona mambo mepesi? Jirani, ngoja tu. Ngoja basi kwanza tuongee. Jirani. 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 Mama. No. Jirani umefikia huko. Ulituma unyobia za watu. Wewe kunywa pombe kinachofuatia, kazilipia. Jirani yangu mimi leo wala hatuna ugomvi. He tried it.